word to the people of Kamonya Kanyagola. Asanteni sana. Asanteni sana. Joe Kabonyo auntie. Joe Kabonyo auntie. Muko salama. Mmetukaribisha hapa Kabonyo. Na haya ndiyo mambo tuliita bottom up economic transformation. And your excellency, we thank you because the bottom up economic transformation that you promised the people of Kenya to create jobs for millions of our jobless youth is what you have come to do in Kabonyo today. Vijana wa Kabonyo mko tayari? Si mmesikia kazi lazima ipewe vijana wa wapi? Wa Kabonyo, si ndio? Muko tayari kuchapa job? Muko tayari? Mutashikilia huyu rais na hawa viongozi wenyu akiwemo senator wenyu na wabunge wenyu wenye wameamua kufanya kazi na rais na senator? Asante. Thank you very much, leader of majority.